because wamekula pesa ya COVID, walikula ile pesa ya zile facilities za health, na hawezi shikwa. Nuruddin hawezi washika. ESCC hawezi washika. Kinoti hawezi washika. Sababu wanapigiwa from above. Hapana, hiyo file ni dada ya fulani, fungia. Hiyo file inahusu Matiangi. Hata kama 1.5 billion imepotea, fungia. Bati ya Sonko peleka, wacha aende ndo tuchukue Nairobi. Imepitia mambo mingi ya uchungu. Lakini tunaomba Mungu asimame na haki na atetee wananchi wa Nairobi. Kwa sababu hakuna vile mimi ninganyamaza wakati wa COVID. Nyanya zetu, mama zetu kule Kariomangi. Sababu hiyo shamba ilitakiwa, familia fulani walikuwa wanajenga manyumba siwa ikuwe drain hapo, ikasemekana watu wapigwe. Mimi nikasema siwezi piga, si Wakamba peke yake, wa Kenya zaidi ya 1015 ati sababu tujenge siwa. Kuruai the same. Kibera, Dagoreti, wa Kenya wamepigwa. Lakini ningependa kuambia waasiriwa popote pale waliko, hata kama siko kwa serikali, litapigania haki yenu mahakamani mpaka mlipwe, mkompensetiwe mahakamani.